Wewe, kuja. Kuja, come here. Come here. Come here. Hapa. Wewe. Rudi huko. Hapana, rudi huko. Rudi huko. Kuja ndio hapa ndio. Rudi huko. Oh. Rudi. Ah. Rudi tamu, rudi. Wewe si kwa rudi. Wewe kwa nini unajia? Not you. Ni you. Eh. Afanyie mtihani kwa ofisi. Afanyie mtihani kwa mwalimu. Afanyie mtihani kwa ofisi.